Hamjambo, hamjambo watazamaji wa Safeguarding Watoto Channel. Wahenga walisema uchungu wa mwana haujuwae mzazi. Basi kwa siku ya leo, nashukuru sana kwa vile nimeweza kuja katika mtandao ili tuweze kuongea, you know, 1, 2, 3 things ambazo kabisa zinaenda kukera katika jamaa, familia na marafiki, hata mashuleni. Kwa vile imekuwa ni kama fashion squeeze, sijui niseme vipi, lakini haya mambo zamani kweli ilikuwa hayapatikani, lakini katika familia za kisasa imekuwa ya kwamba watoto wadogo, you know, kuanzia miaka 8, 9, 10, 15 kuelekea 20 pale, sijui wamedhania ama wanaona ni vipi, maisha yamewalemea zaidi, na ikawa wanapanga namna na jinsi ya kujitoa uhai. So kwa siku ya leo ningependa tuanze kuangalia video ya mwanamke kwa jina Jacqueline, ambaye hii video nimeipokea courtesy of YouTube na social media platforms, so not specifically to an individual. So na huyu mama kweli analia kilio ambacho kinauma, kwa vile anasimulia kuhusu vile mtoto wake wa kiume wa miaka 20 aliweza kujitoa uhai. So sijui kama wewe, you know, ushasikia haya mambo ama ushaweza kuyaona ama kwa bahati mbaya ushajikuta katika, you know, hali kama hii. Lakini sisi Safeguarding Watoto Channel, kazi yetu kweli ni tunasemanga, yani kazi yetu ni kuhakikisha ni juhudi la kila mmoja wetu, kila baba, kila mama, kila mtu yote ambaye anakuja in contact, mtu yote ambaye anaweza kukutana na ama anafanya kazi na watoto, you know, kuhakikisha kwamba watoto wamelindwa. So hii mambo ya watoto kujitoa uhai, it's part of part and parcel ya vile, ama ni moja yapo ya yale mambo ambayo sisi Safeguarding Watoto Channel tunahimiza, ya kwamba ni lazima wazazi, you know, jamaa, familia, you know, marafiki, wale wafanya kazi ambao wanafanya kazi na watoto, you know, wahakikisha kwamba watoto wamelindwa vizuri, na kuwalinda watoto ili wasifanye mambo kama haya ya kujitoa uhai ni kuhakikisha kwamba psychologically wanaweza kuangalia wale watoto, you know, mental health ya watoto imeweza kuangaliwa. Mtoto hafanyiwi madhara mengi, tutaweza kuyaangalia hapa na pale, kwa kimombo ni rahisi kuyaongea, lakini pia natumai kwamba tutaweza kuyaangalia vizuri kwa Kiswahili ili tuweze kuangalia ni namna gani. So kama kawaida, kwa majina ni wako Safeguarding Officer Jeff kutoka kwa Safeguarding Watoto Channel. So asanteni sana kwa vile umeenda kwa pamoja nasi, nashukuru. Ningeomba tafadhali, kama huja subscribe katika our channel, basi ukaenda kusubscribe ili tunapozindua story yoyote ukawa wa kwanza kupokea. Naomba tafadhali ukaenda kuacha your notification bell on ili ukajulishwa moja kwa moja tunapozindua story yoyote. Otherwise, na pia ningependa kushukuru our subscribers. We are really grateful, tunakushukuru kwa vile umekuwa pamoja nasi. You guys have subscribed, umeshare, umeweza kucomment. Ningeomba tafadhali, kama ni siku yako ya kwanza kusubscribe ama kukuja katika story yetu kucomment, comment tafadhali, wacha tuongeleshane pale kwa comment ili tuengage, tujue namna gani, kama ni mambo kama hayo ambayo ni mazito katika jamaa na familia. Manake mama hafai kumzika mwanae, sio kawaida. Mama kweli ama baba hafai kumzika mwanae, inafaa, you know, watoto waweze kuona mama na baba wamekomaa, wamefika katika ule umri wa kuzeeka kabisa, pale maisha yamekuwa sawa na wamelala bila sababu, watoto waweze kuwazika. Lakini sio vice versa, eti baba ama mama awe ndio namzika mtoto kwa miaka 20, miaka 17, 15. So tafadhalini, my friends, you know, subscribers, my family, kila kitu, mimi naomba kwa hii, you know, I plead, naomba tafadhalini
tuweze kuwalinda watoto, na kuwalinda watoto ni kwa njia yoyote ile, ili tuhakikishe mtoto hawezi kujitoa uhai. It is not right. Kwa sababu ya mashida, kwa sababu ya vitu ambazo tunaweza kuzuia, sio vizuri. So, hebu kuja kwanza kidogo tuangalie tu, tuone. Ni vionyo gani ambazo tunazipata kabla mtu ama kabla mtoto wa kike wa kiume kujitoa uhai? So kwa kawaida kujitoa uhai huwa hakutokei kwa ghafla. Sio kawaida. So ukiona mtu amejitoa uhai, hicho ni kitendo ambacho ameweza kukiangalia, akakifikiria, akakipanga, hakitokei kwa ghafla. So lakini katika siku na saa za mbele, kabla ya mtu kujitoa uhai, mara nyingi kuna kuna vionyo ambazo na dalili ambazo zinakuwapo, ambapo huyu mtu anasema mambo fulani, anafanya vitu fulani, anaonekana amekaa design fulani, na huwa watu saa zingine wanaziona, wanaziangalia, na unfortunately saa zingine huwa wanazipuuza. So mimi vile ningesema, ningependa kusema siku zote, tafadhalini ndugu zanguni, siku zote ni lazima kupokea maneno haya, masemi ya namna hii, kama ni ya maana, yatilie maanani tafadhalini. Ukisikia mtu anasema mambo fulani ambayo yana njia ama yanaoneshana ishara za anataka kujitoa uhai, tafadhali naomba ukaenda kutilia yale masemi yake maanani sana. Maana ukisikia mtu anapanga, anaongea kwa muda mrefu, siku mingi, huwa anasema ama anapenda sana kuongea kuhusu kujitoa uhai, msikilize sana, mwangalie kwa makini, kwa sababu haya ni mambo ambaye anayapanga ndani ya ya fikira zake, ndani ya moyo wake, na kwa muda wowote anaweza kutimiza. So naomba tuangalie tu kidogo kabla tutaweza kuangalia hii video ambayo inasema ya huyu mama, ili tuweze kumsikiza kidogo. Lakini kabla tujaenda kuangalia hiyo video, ningependa tuangalie, tuweze kuangalia, tujue dalili ambazo zinaweza kuwa zinatuonyesha ya kwamba mtoto fulani ama msichana kijana akona hizo ishara ama akona dalili za kutaka kujitoa uhai ni zipi? Sana sana, dalili za nguvu sana ambazo zina uzito ni wakati ukianza kusikia mtoto ameanza kusema siwezi tena, mimi nasikia maisha amenilemea, sasa mbona niendelee kuishi zaidi? Afadhali ningekufa, manake maisha na haja gani? So ukisikia mtu ameanza kusema mambo kama haya, naomba tafadhali ukatilia maanani sana, manake huu uzito hautokei tu kwa mdomo, lakini unatokea ndani ya moyo wake. Kwa kimombo huwa tunasema ama Biblia huwa imeandikwa, out of the overflow of the heart the mouth speaketh. Kwa hivyo yanayotokea ndani ya kinywa yaonekana ni kama yamejaa ndani ya moyo wako, mpaka sasa ikawa ni lazima yatoke. So ukisikia mtu anasema ama na kila kwa muda mrefu anaongea kuhusu kujitoa uhai, kujidhuru kiafya, nini, haoni haja ya maisha, haoni sababu yeye kuendelea kuishi tena, afadhali angekufa, manake haoni hoja ama mafaa ya maisha, basi tafadhali chukua jukumu la kumwangalia, kumchunguza, na uangalie vile unaweza kuanza kumsaidia huyu mtoto, kwa sababu yanayotokea ndani ya moyo wake sio mazuri. So dalili zingine ama nyingine ni gani? So ukianza kuona mtu amekuwa akishuka moyo au kutaka kuwa pekee,
mtu ameshuka sana kwa moyo, huwa hana haoni haja hoja ya vitu kitu chochote akiba, ino haoni hoja yoyote ambaye haoni kitu chochote ambacho kinamsaidia kuwa na moyo, you know, ama anajitenga kwa pekee, basi mchunguze huyu mtu sana. You know, saa zingine ni ishara nyingine ni kwamba ukianza kuona mtoto anajihatarisha sana, anajiweka katika hatari ovyo ovyo, hataki, you know, haimjalishi, yeye hasumbuki ya kwamba anaingia katika hatari, anajiweka tu katika hatari, basi yule pia mchunguze sana. Manake inaonekana ni kama amefika pale mwisho, anaona sasa wacha nijiweke katika hatari ili niweze kuondoka mapema. So ukiona anaanza kupanga vitu na kutoa vitu vyake vya bei kama zawadi ama vitu vya thamana, basi pia mwangalie huyo, manake sasa ameanza kuona maisha yangu ni ya bure, you know. So hichi kitu cha zamana kina maana gani? Wacha saizi nikitumia ama nikipatiane ama nikichafue, manake mimi sitakuwa pale kwa muda mrefu. So ukianza kuona mtu ameanza kubadilika, you know, wazi kwa tabia, maoni au sura, ameanza kubadilika sana kwa tabia, sio kama vile anakuanga kila wakati, ameanza kuwa tabia zake ni different, zimekuwa tofauti sana na vile huwa kama kawaida yako, you know, huyo mtu basi mwanze kuangalia. Ukianza kuangalia maoni yake vile naongea ni tofauti sana, sura yake imeanza kubadilika, huwa hana ule you know, the glory imetoka, hana ni kama anasikia amefika mwisho. So mpaka ile sura yake imeanza kupotea, basi mchunguze sana huyu. Ishara nyingine ni kutumia vibaya madawa ya kulevya au pombe ovyo ovyo. So ukianza tena kuona mtu ambaye atakwanza kama yeye alikuwa sio mlevi, hakunywi pombe, hatumii madawa ya kulevya, hakunywi hata sigara, lakini kwa ghafla ameanza kuyatumia madawa ya kulevya, ameanza kutumia mihadarati, amelewa, hajielewi, basi yule pia mchunguze, manake inaonekana ni kama amefika chini sana, kwa katika kiwango cha chini sana, na kujitoa uhai ni haraka sana. You know, ukianza kuona mtu ameanza kupotewa na mtu au mali, au kupatwa na mabadiliko ya maisha. So again, ni rahisi sana ukianza kuona, you know, mtu kama mambo yanaonekana ni kama imefikia mwisho, amepoteza kila kitu. So amefutwa kazi, wazazi wameaga, you know, kila mtu anamwekea, you know, blame, kwa Kiswahili sijui vipi, you know, ni kama sasa imefika mwisho, hakuna kitu kingine, haoni hoja ya maisha tena. So lawama zote ziko kwake. Sasa angalia, naona vipi kila mtu katika familia, jamaa, marafiki, my friends, kila mtu ameondoka, sasa mimi niko peke yangu, sasa hoja gani ya kuendelea na maisha? Wewe tafadhali, kama mfanyakazi, wewe kama child officer, wewe kama mama, baba, wewe kama kakake mkubwa, dadake mkubwa, hata kama wewe ni mdogo wake, you know, na unaweza na uko na Mungu amekupatia uwezo wa kuweza kuangalia, kuchunguza na kuangalia hali ya ndugu yako ama dada yako, basi chukua jukumu ya kuchukua hatua yoyote ili ukaweza kumsaidia. Waama, you know, mtoto akifika wakati kama huo, basi maisha yake kupotea ni rahisi sana, manake anaweza fanya chochote, manake ule utu umeondoka. Sasa yeye haoni hoja ya maisha tena. So ni vitu gani ambazo zinaweza fanya mtoto, whether ni wa kike ama ni wa kiume, afike kama wakati huu wa kuwa maisha yamemlemea, you know, awe sasa ni kama haoni hoja yoyote ambayo ya kuendelea na maisha, na kazi yake sasa iwe anafikiria tu kuhusu kujitoa, you know, uhai. So ni mambo kama, you know, kutendewa kwa ukatili au kutumiwa vibaya kwa ngono. So mtoto anaweza kushikwa kwa nguvu ama kubakwa ama kufanywa nini, na yale mambo ambayo yanakuja na hayo mambo ya kushikwa kwa ngono, you know, kwa
kutumiwa vibaya kwa ngono ama kubakwa, yanaweza kuleta madhara ndani ya mental health ya mtoto, ama mtoto aanze kufikiria kuna haja gani ya mimi tena kuishi kama mtu, kama naweza tendewa unyama kama huu. So mambo kama hayo yanaweza kuanza kufanya mtoto aanze kufikiria hakuna hoja ya maisha. Kuna mambo vile kama jeuri au kujitoa uhai imetendeka katika jamaa. So inawezekana kuwe kuna mambo ambayo pia yamefanyika kama ndani ya familia, baba yake, mama yake, ama kaka na dada, familia yake wengi sana wameweza ku, kuaga, wameweza ku, mambo yamefanyika na inaonekana sasa ni kama yeye tu ndiye anaona sasa mimi hoja yangu basi na mimi kuishi ni nini. Kuna mambo pia ingine kama pale mambo ya kuwa bullied ama katika whether kama ni ndani ya familia ama ni katika community ama kama ni kule shuleni ama kama ni katika jamaa na marafiki. Mtoto akisha kuwa bullied basi inakuwa shida sana, manake anashindwa hoja gani ya mimi niishi. Mambo zingine ambazo zinazofanya mtoto akuwe na shida kama hiyo ni mambo ya kuanguka mtihani. Shuleni kama mtoto hawezi kufanya vizuri na hana mzazi ama familia ya kuweza kumpatia moyo ya kwamba sio lazima upite na maksi za juu, sio lazima ufaulu katika kila mtihani, wewe basi unafaa katika mambo haya, unakimbia zaidi, unaimba vizuri, una dansi, so sio lazima upite kwa mtihani. Mtoto asipopata mtu kama huyu wa kumpatia moyo ama kumpatia kumwambia kwamba sio lazima kama usome ukuwe profesa, basi inawezekana akianguka mtihani iwe anakuwa ridiculed kule shuleni, ama anakuwa bullied, au ama yeye mwenyewe anajisikia mimi sifai, mbona mimi nimekuwa mpumbavu, mbona mimi sielewi masomo. So inaweza kuwa rahisi sana yeye kufikiria kujitoa uhai. Vitu vingine ambazo zinasaidia ni kama mauti ya rafiki au ndugu wa karibu, yanaweza pia kusababisha akawa katika ile hali ya kutaka kujitoa uhai. Kuvunjwa kwa ndoa au kuachana na mchumba. So of course hapa tunaongea kuhusu ya watoto wadogo, kwa hivyo hatuongei kuhusu mtu ambaye anaweza kuwa na ako katika ndoa. Lakini katika watoto wa miaka 17, 18, 9, 20 hapo wanaweza kuwa na girlfriend, boyfriend. Kwa hivyo mtu anaweza kuachwa na rafiki yake ama boyfriend, girlfriend yake, alafu ikawa ameona sasa mimi nimefika mwisho, kama huyo jamaa ameniacha, huyo dada ameniacha, sifai tena kuishi, basi naona nitajitoa uhai. So ni afadhali pia kuwalinda na kuwachunga na kuwajulisha ya kwamba maisha ni marefu, maisha yana utamu ya baadaye, baada ya dhiki ni faraja, wahenga walisema. So kuna pia vitu kama kushindwa katika shule, nimeongea hapo, majaribu yanakuja ama matokeo ya majaribu, nimeongea kupoteza kazi ama matatizo ya kazi. So hiyo again sio ya watoto wadogo. So inawezekana kuwa ni kama mambo ambayo mtoto ameshikwa kwa mashida, ameweza kushikwa na polisi ama kwa katika jela za watoto. Hizo ni mambo ambazo zinazofanya mtoto atake kujiua ili asiendelee kukaa pale katika jela, ama kama ametengwa na jamaa na marafiki, hawampendi, alifanya kitendo fulani, alafu ikawa kila mtu anamfokea, anamkemea, ama watu wanataka kumuadhibu. So haya ni mambo ambayo yanasababisha mtoto kuwa na fikra ambazo zinazotaka ajitoe uhai. Kwa hiyo so ninaomba tafadhali wewe kama mzazi, baba, mama, familia, jamaa, safeguarding officer, mkaweza kushika kwa makini sana mtoto anapoanza kuoneshana hizi ishara ama dalili, mkajua basi ni lazima tumsaidie haraka, manake inaonekana ni kama amefika pale kilele cha kufanya kile kitendo cha kujitoa uhai. Kwa hivyo sisi tukawa iwe ni vizuri sana tukaingia haraka ili tuweze kuhakikisha kwamba basi hajatenda kile kitendo, na ili tusije tukawapoteza watoto wetu katika umri mdogo. So katika hii video ni naomba tafadhali ni tujue ya kwamba watoto ndio children are the future.
ndivyo nataka kusema kwa Kiswahili. Watoto ndio, you know, future yetu ya kesho. Tusipowalinda watoto, basi tutakuwa hatuna future. So tafadhalini, hii mambo ya kujitoa uhai kwa watoto imekuwa ni shida katika nowadays. So, kule zamani miaka 20 ilikuwa sio vile, lakini kwa siku hizi imekuwa ni shida. So naomba tafadhalini tukaweza kuelewa ya kwamba tusipowalinda watoto wetu, hakuna mtu atatusaidia kuwalinda. So tafadhali ongea na mtoto wako, muangalie, mchunge. Jua wakati ana furaha, wakati ana, ana, you know, alafu ili ukisha kuwa na ile relationship na mtoto, uweze kuelewana, uweze kuwa kuna yale, you know, mnaelewana, unaweza kumjua, unaweza you relate very well with your child, basi itakuwa ni vizuri sana na itakuwa ni rahisi sana wakati mtoto anapitia mambo fulani, utaweza kuyaelewa, manake una relate na yeye. Otherwise, kama hauta relate na mtoto, itakuwa ni vigumu sana wakati anapitia mambo magumu wewe kuelewa, manake haumjui. So katika hii video ambayo ni ya Jacqueline, ameweza kusimulia kisa ambacho ni kigumu sana. So wacha naomba niweke hii video kidogo, nitawekea maybe section, nitarukaruka katika hii video yake ili nionyeshe tu sehemu ambazo mimi naona ni za muhimu, alafu muweze kuona. Alafu mtu akitaka tu kuona hii video yote, basi anaweza kuenda katika mtandao na aweze kuona hii video Jacqueline. Lakini ni ya uchungu sana na kukera, mama ambaye analia kwa sababu ya uchungu ya mtoto ambaye amemua, ameondoka, you know. Na anasisitiza ya kwamba ni afadhali sana watoto waangaliwe katika mental health. So ukiona mtoto wako ameanza kuwa katika ile hali, tafadhali step in on time. Ingia on time ili uweze kumsaidia mtoto aweze kwenda kama ni counseling, ama ni therapy, ama aweze kuonekana na kuongeleshwa, awe anaweza kuongea na mama ama baba, awe anaweza kuongea na auntie ama uncle, awe anaweza kuongea na mwalimu, ama hata kama ni, you know, mtumishi wa Mungu, pastors, you know, aweze kuongea ili akaweza kusaidika. Otherwise, hii mambo tusipoyachukua kwa makini, basi itakuwa tunawapoteza watoto wengi sana katika ile hali ya miaka midogo ambayo sio fadhali. So naweza kuomba tuangalie hii video Jacqueline kidogo, alafu tumalizie. So hebu tuangalie. Youth, hakuna kitu ngumu sana ile uwezi kuongea. There is nothing. There is nothing so hard that cannot be discussed. Whether it was sexual violence, which I came to discover that he had been sodomized, whether it was bullying in school, whether it was peer pressure, whether it was failing his exams. So when he failed his exams, first of all, his knowing depression makes you have all the symptoms that are mentioned in that paper. All of them, he had them. He would come to the sitting room, he's dressed in his underwear, he doesn't care, he doesn't come out of bed. So I used to insist he comes and eats with us. He doesn't want to eat with us. And so they become very difficult when depression hits. So recognize, please, when somebody starts shutting down, there's a problem. This boy had grown up as a very healthy, loving, fun-loving boy, full of love, full of laughter, full of jokes. But something happened somewhere along the line, and he just started withdrawing. And I kid you not, within 6 months, he had committed suicide. Youth, I want to tell you, you know, you can think that you're the one in the problem. There's a place you will reach, you will be unable to pull yourself out again. So before you reach that pit, before you reach that bottom, please ensure that you have talked to somebody. Please ensure that you have shared with somebody. There is nothing too hard. So mpendwa mtazamaji, na, you know, it's sad kuweza kuiangalia hiyo video ya Jacqueline. Nafikiri umeweza kuona vile huyo mama inaonekana ako na dhiki ndani ya moyo wake kwa vile ameweza kumpoteza mtoto mdogo. Matumaini yangu ni ya kwamba sasa wewe hautaweza kufika mahala kama hapo. Utaweza kujua ni ya, you know, utaweza kuona the importance ya kuweza kurelate na mtoto wako. Relate with your teenagers.
relate with your sons and daughters, relate with your nephews, your nieces, ili uweze kuwajua na kuwaelewa, ili wakati wanapopitia katika shida ama taabu kama hizo tumesikia Jacqueline akisema, tafadhali ikue unaweza kuwasaidia. You can step in on time, ili uweze kujua namna gani. Otherwise, nashukuru sana. Naomba tafadhali mkaweza kusubscribe, mkaweza pia kuweka comment yako hapa, ili ukaweza kusema kama ushapitia mambo kama haya, ama kama ushasaidia mtu ambaye alikuwa katika shida ama taabu kama hizi, ama wewe unaona vipi. Naomba ukatia comment yako hapo tafadhali, ili tukaweza kuelimishana pia na tukaweza kujadiliana moja kwa moja. Naomba tafadhali share hii video utakapoipokea, ili tuweze kusaidia familia na jamaa. Otherwise, mbarikiwe sana, muweze kulinda watoto. Sisi Safeguarding Watoto Channel tunasemanga kazi ya kuwalinda watoto ni jukumu la kila mmoja wetu. Nawapenda bure. Asanteni sana. Mungu awabariki, awalinde na awatunze. Na tutaonana very soon katika video ingine. Asanteni.